Tembeza mawe mbele. Sasa wameanza kazi. Kazi inaendelea sasa. Tumekubaliana nitakutumia ile schedule ambayo tutakuwa tumeandika ya mafundi ya vibarua utaipata. Tumeshakubaliana. Mawe danguro ndio hili. Danguro liko hapa. Asa kokoto nazo siko. Sasa blending imeisha. Mitaro yote imeingia kokoto, imeingia mawe. Kilichobaki ni setting. Hizi ni partition za zile room mbili. Alafu hiyo unaona mrundo wa mchanga ni sitting room. Na kila trench imeingia kokoto, imeingia mawe. Mafundi wamejibidisha, tumeingia kuchelewa kweli, lakini kazi kubwa imefanyika. Na kwa ushirikiano wa ndugu yangu Steve. Lamkaze bro. Na manyozi lamkato. Sinoka unautu kukuna lamuka. Shumuli naenderera, vipimo vinaenderera. Na fundi wangu baba, baba Julo, you know baba sambi unafanya setting ya yo nyumba ili yize Zulu. You birikana nanzi, achacha ambao zapanga, ambao ndo ndafanya yi kasi ya rero. Rero ni setting, tamuhakikishe nyumba yipata vipimo, yipata square, measurements zikala maintained na mawe gaenderere kupangwa ili kazi yehu yende. Ngeni kitu hii ni video nachukua. Mama unaonaje huu mjengo? Eh? Unaonaje hii nyumba iko namna gani? Ni nzuri. Eh? Ni nzuri na ni kubwa, si ndio? Eh? Nayo iko mahali pazuri. Na imejengeka vizuri. Unaona inaendelea vizuri kabisa. Asante. Mafundi wameseti mawe yao ya kuanza ukuta. Mawe yamebebwa, yamesongezwa karibu na site. Na tuko na Steve wana instruct watu kuwafanya wawe na bidii waifanye hii kazi kulingana na
na muda. Huyu ni Julo ambaye nimemtegemea sana kwa hii kazi, na yeye ninamwamini. Na baba Ngao hawa na yeye namonona bidii sana yuyu. Yube kwenye hii kazi yukahia za vibarua na yusawa za rekomendi. Uko na workforce nzuri hapa na watu ambao wanajituma wenyewe. Kiuhakika hawa watu wanajituma wenyewe na tuna hakika kazi kwako uwafurahishe nao hawa watu. Ani vibarua emwa mazi atanza pindi. Aba huna kutengenezera go mazi. Kumira. Simiti huzi humira mifuko sita vivi hu ndo yidzanza kukorogerwa kuratu. Yo zisalami njine ni mifuko 14. Yo sitena idimeka huvika kure itu ya rero kuporogera. Aya, sambi sino huwawa na Steve unaendera kukunza chuma na kukata chuma za kolom. Mimi na Steve unanisaidia wawa cha ndisu ye zipanga mafundi kuratu. Na mzikala unaenza unkambe kala nafikiri mziku humira yo nani yo kopi unayo kuko. Lakini unafoya humanya mpangilio ya pako chiku msuma peni. Na naona jindakala tototo. Yunafini kira jointi vava. Na yupanga mawege vava. Panga laini. Na tifofo zanzira nkeye. Ushirikiana kunini na yuna moyo sana mana anzie da kwenda lunch, lakini ye baruzona na morali na yo kasi na unahenza ayibare zaidi yuzi extendi vava bavyo yuzitolea kazi ye nimbizo undasikira kula kwa fundi Julo ambaye ni fundi mkomu vava. Nikamuse maoni ya bambire na kunda kwenye salaini yo zijenga yiye sayiji. Hii ni fesi ya jikoni ambayo na balkoni yake nayo imejitokeza, wamezungusha mawe. Japokuwa sehemu zingine ziko almost hawajazifikia. Dining pia wameshindwa kwa sababu wale mafundi tuliowapanga walikidogo.
sababu ya kuogopa budget isipande sana. Panga mafundi kidogo, lakini wamejaribu kuzungusha sitting room. Sitting room ndo hiyo nimezungushiwa ring, ni sehemu tu kidogo kidogo ambazo zimebakia za ile bedroom, lakini nyumba yote iko almost, ukiangalia hayo mawe, hizo kozi mbili wamepiga hapo ni kama ziko iko almost juu. Fesi ya nyuma ya nyumba jikoni ndo hii hapa. Unaona urefu wa hiyo nyumba. Hii ni nyumba basi, nyumba hii ni balcony, ni fesi ya mbele ya nyumba. Tukisongea tunaona tunaelekea sehemu ya master, master bedroom. Master bedroom ndo hiyo imezungushiwa, imefika almost juu ya ground floor. Angalia upande wa pili, tunaona choo yake iko almost bado haijasetiwa. Wamejaribu kuzungusha mawe kote, wako almost kwa level, lakini kwa sababu ya mteremko hii sehemu tutapanda juu, hii sehemu itakuwa juu. Tukiangalia pole sana kwa itilafu ya kimitambo. Sasa tulikuwa tumetoka kwa kitchen, tumekuja dining. Ninakuonyesha the zile bedrooms. Bedroom ndio hii, na unaona bado kuna hipu ya mchanga, hiyo itataka kesho itandazwe na mchanga mwingine uongezwe kutoka sehemu zingine, ili tujaze tupate level sasa ya ground, na kama ni kukorogea tupange kukorogea. Alafu hii ni choo ile ya public. Ukitoka kwa hii bedroom unaingia kwa hiyo choo ya public. Sasa huyu na huyu mtu atakuwa kwa hii bedroom hii, watakuwa wanashare hii choo ambayo unaiona hapo. Tukirudi hapa ni kwa hiyo veranda ambayo ni kordo. Kwa kordo hapa tunakutana na masonette sitting room. Sitting room ambayo inaingia sofa set kama 3-2 na other assets. Ni sitting room ya kuheshimika. Alafu kutoka kwa korido tunaelekea kwa master. Master tayari mimi na wewe. Nafikiri unaona vizuri watu wakiwajibika hapa. Watu wanawajibika tangu asubuhi. Na mimi kiupande wangu na ile experience niko nayo ya ufundi, hii kazi inafanyika. Sitaongea vibaya. Hii nyumba ni kubwa kiukweli, na namba ya mafundi hata kufikia kuwa hiyo nyumba imefikia mahali hapa, basi ni watu ambao wamejitahidi sana.
tena sana. Na wanajitahidi tu kwa kuwa wengi walio hapa ni ndugu zako, wengine ni baba zako, na ni ishara tu ya kukuonyesha. Kwa kumalizia ndugu yangu hapa, sasa hii ni balcony ya kitchen ambayo iko na exit door ya kutokea. Sasa hii nayo inamaliziwa leo leo, kesho itakorogewa chuma, itakorogewa hizo column mbili, ambayo ni huyo fundi wangu mmoja ambaye ndio atakuwa hapo akishughulikia hiyo kazi. Fanyike hiyo kesho na ishe hiyo kesho. Nini kile kitakacho reflect huko hiyo kesho, nafikiri tutakitengeneza kesho majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Lakini kazi imefikia hapo, ile tulikuwa tumekubaliana imeisha. Hiyo nimetaka nikujulishe. Asante sana. Kufikia saa hii unaona hiyo level imetoka, sitting room hiyo wanangangana nayo. Wanangangana nayo mafundi. Na hii level inatakana iishe leo. Kesho tupange kazi. Tupange kazi ya kuenda juu. Mawe bado tuko nayo. Mchanga bado tuko nao. Sasa tunaangalia hiyo simiti ambayo iko chini. Tuone itatufikisha wapi. Kisha tukae tupange juu ya kujenga birika ya juu. Mlango huo utauona, madirisha huo utayaona, na hii timu yangu ni timu ambayo imejitolea. Sasa kwa hivyo ninakuomba kila mmoja hapa ana unaona hiyo view ya nyumba yote. Ni nyumba ambayo kwamba ni kubwa, na mafundi bado wanangangana paka saa hii, wanangangana na kazi zao, wanangangana na shughuli. Maana kama kuna siku ambayo mafundi wangu nimewafinya ni hii ya leo. Lakini wamekubali na tunangangana kumalizia hii. Kufikia hii leo tutakuwa tumemaliza. Sasa hivi ni kama hapa unapopaona hapo, hii ni kitchen, hii ni dining ndo sitting room ndo hiyo, na balcony yake. Sasa hii ni face ya mbele, front face. Na hapa kuna kazi ambayo ni ya fundi mmoja kesho, ambapo kuna zile column ambazo zitasimamishwa zinahitaji mbao. Tumejaribu kutafuta mbao ambayo hiyo nayo inatakana kesho zikisimamishwa chuma ikorogewe. Hapo nitataka fundi mmoja. Kazi ya kesho itakuwa na vibarua wengi. Fundi mmoja ndio ataonekana katika layout. Lakini Jumamosi kama tulivyo tunasema kwa hii bedroom, iko na choo yake ndani, ambayo ni master bedroom. Hii master bedroom level yake iko chini zaidi, ambapo sasa hapo tutataka manpower ya nguvu ya kubeba mchanga kutoa sehemu nyingine na kujaza hili shimo ambalo linaonekana hapa, ili mawe yaweze kupangwa. Na baada ya kujazwa mchanga hapa, watu wataleta maji kama kawaida, maji ya mwagwe, mchanga ushindiliwe. Na mchanga unaposhindiliwa, basi ukiwa hiyo shughuli kama hiyo imepita, danguro linaweza kuanza kupangwa. Sasa danguro likipangwa, sasa simiti zipakane ili zege ikorogwe. Watu sasa wakoroge zege, wafanye siku ya kukoroga zege. Na hii zege sasa itabidi tuafikiane, kwa sababu zege ina cost, na zege ni kazi ngumu sana. Sasa hapo kidogo manpower huenda ikaongezeka, na hata utapukuta rate ya malipo pia itaongezeka.
na hapo itabidi tujadiliane kuhusu hilo, lakini zege inaweza korogwa na hawa watu wangu kwa vipimo sehemu kwa makubaliano inaweza fanyika hivyo, lakini ikiwa ni zege kwa pamoja basi Mchanga utembee. Sahii bosi, nafikiri rumu zote zimeingia mchanga, kesho ni kupanga danguro. Kwa hivyo hata leo nashuka Mariakani uniangalini tikiti. Nataka fea, mimi nenda kuchukua kibuyu. Kibuyu kiko Mariakani cha kugonga mawe. Asante sana. Yule atavunja ukuta tunakata pesa yake. Kabiro yangu, hiyo kabiro he. Hata mdairifa mwimi. Thank you.
Nyumba imetoka kwa ground floor yote, imetolewa kwa ground floor yote. Hii ni veranda. Kufikia leo saa sita tumemanage kuizunguka yote paka partitions, hakuna kitu kimebaki. Sasa hata kilichobaki ni kuregesha, tunangoja ikauke simiti ile, zile sehemu za leo mchanga uregeshwe kwa misingi, na hiyo kazi imeanza kwa zile sehemu za jana. Vibarua wanasavu mafundi huku wakiregesha mchanga kwa misingi pale ilipochimbwa. Sasa kazi tu iliyobaki ni ku make sure sasa tupa ile level kamili ya nyumba yetu, kwa sababu hata hiyo ndio changamoto ambayo tumeipata, kwa sababu hapa hii land iko slanting, japokuwa hata mvua ikanyesha msingi wetu hauwezi haribika. Hilo ndo nilikuwa nalikimbilia, na ninashukuru sasa hata huu mchanga ukisukumwa ukiregeshwa tena kwa misingi yake ndani, inabaki sasa ukuta tunaupandisha. Lakini simiti zisa langavi simiti tauna nusu zinafanya kasi ndahitaji kala machero inafanyika haya yo siku ya hangu ndabidi honje sa simiti simiti ndo ndakai na demandi, lakini mtanga Sango chereko. Sango chereko, mawega chereko. Asaumu sanga hata. Niyosi tusi, nisonga kwa jesa kwa wakati kwa mda huu niyosi miti. Ala zetu. Nani funge wewe? Tao shindo. Ha? Kwa nini kama sisi kwa
amerekebisha. We cover almost a new nafikiri unaona hiyo ni birika tumezungushia, na katika kile kiwango nilichonitumia nimewezesha, nashukuru nimefanikisha kuizungusha birika. Sasa wajipange, tuangalie partition itakuwaje hapo ndani hiyo level ya madirisha, inazo partition isianze kupanda. Mlango wa mbele wa sitting room, no.
Haya vava maweni kuniga songere vava ili shughuli huipigeni sana. Pesa zihumakara. Sa. Yemwenye kuvala kibuyu akavale kibuyu. Vava at least rero huva male vava. Tafadhali. Sawa, wacha tuone itakuwaje. Sawa.